Hello guys, how are you guys? It's your girl Lady Jackie. Welcome back to my YouTube channel and kindly subscribe. Just press that button and subscribe to my YouTube channel. So sijui kama by the way wale venye shule zilifungwa kama kuna watoto walipatiwa ma homework. My daughter here alipatiwa homework kitabu mzima watu wangu na anaenda grade 2. Ako tu grade 1 na homework amepatiwa kitabu mzima. Kuna shule zenyu ziko serious kama hii yetu. Kama hii shule ya my daughter. Alipatua homework kitabu mzima mtu wangu, watu wangu. Hata ndo huyu anafanya. Mnamuona? Yeah. Mnamuona? Ndo huyu anafanya homework watu wangu. Na ni holiday. Christmas holiday na anafanya homework. So watu wangu, I hope shule zenyu ziko busy, ziko yani I mean serious kama hizi zetu. Watoto wanapatiwa homework, si ati ni kucheza tu throughout mpaka mtoto anarudi January shule kama amesahau everything yenye alifundishwa. Shule yenye inapatia watoto homework ni shule smart sana by the way, na shule yao ina perform, inajiita Langata West Primary School.